Patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Mnaelewa kabisa? Patron wa Azimio ni nani? Hiyo ni project ya Uhuru Kenyatta. Na kwa hiyo project ameweka tinga hapo kama instrument yake. Alafu hivi karibuni anasema atateua nani atakuwa deputy president wa tinga. Yani yeye abaki patron, aweke hawa jamaa kama vibaraka, hawa anafanya remote control akizidi kuendesha serikali hii. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tunataka viongozi ambao who will take responsibility wakiwa mamlakani, wakiwa kwa nafasi hiyo, wajulikane kwamba hiyo serikali wakitoa uamuzi sio uamuzi ambao umeingia kwa dirisha ya nyuma. Wawe wale wako kwa hiyo hali ndio wanatoa uamuzi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunataka Kenya kwanza ishinde kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Tunataka katika round 1 tupate ushindi. Hatutaki uchaguzi wa kurudia kama 2017. Hatutaki uchaguzi ambao utasukuma mtu aende kule kwa Supreme Court kwa mambo ya nini ya uchaguzi. Tunataka tushinde round 1.